Leo basi mpenzi mtazamaji, tuko ndani ya Gasaro Hotel Mtwapa kama vile nilivyokuwa nimekueleza hapo awali. Na Gasaro ni mahali pazuri, mandhari yake ni mazuri. Kama pengine wewe ni mwanamuziki wa injili, unaweza kuja kufanya video shoot yako hapa. Pengine uko na harusi ama birthday, unaweza kuja mahali hapa. Na pia vile vile kama uko wewe pengine ni mhubiri na una mkutano, pia kuna conference facilities mahala hapa. Ukitaka kufika hapa basi mpenzi mtazamaji, unaweza kutumia nambari hii ya simu 0722 240, naisoma kwa polepole ndio uweze kuiandika. Kwa hivyo nitaanza tena 0722 204 265. Hapa hapa ndani ya Mtwapa tunafurahia, I'm proud, kwa sababu mimi nimezaliwa na nimeishi hapa hapa Mtwapa, maeneo ya Mtomondoni. Kwa hivyo watu wote wa Mtomondoni, Bwana awabariki na azidi kuinua, na furahi sana ya kwamba tuko pamoja katika wave hii. Leo basi tutaongea tu kidogo, ama kifungu chetu cha leo kinatoka kwa Mathayo 6. Ukiwa pale nyumbani pengine uko na Biblia yako. Hatuko hapa kuhubiri, lakini tunafundishana tu neno. Tunaongea kuhusu Mathayo 6 mstari wa 33, kama sijakosea, simu yangu imenikanganya. Na inasema tutafute mwanzo ufalme wa mbinguni na utakatifu wake, na mengine yote tutaongezewa. Tutafute mwanzo ufalme wake na utakatifu wake, na mengine yote tutaongezewa. Ndio kifungu chetu cha leo kinatoka kwa Mathayo 33. Pengine unatutizama kutoka maeneo ya Kisumu, pengine unatutizama kutoka maeneo ya Shanzu, pengine unatutizama kutoka hata mahali popote pale. Tunapatikana hata diaspora. Pengine uko England, uko Germany, unatutizama kupitia kwa mtandao. Nena nasi utuambie ni nini ambacho tunaweza kukifanya kama crew ama group ya Shangwe ili kuboresha kipindi hichi, na naamini ya kwamba sote tutabarikiwa. Sina mengi sana leo kwa sababu niko peke yangu, hata pia mimi nahuzunika pamoja na mwenzangu, lakini naamini ya kwamba Bwana atatutia nguvu. Tuongee kuhusu nini leo? Pengine tuongee tu kuhusu safari ya Abraham, tukimtia moyo ndugu yetu mpendwa. Abrahamu alikuwa mtu wa imani na Mungu alimpenda sana, na kupitia kwake ndio leo kuna kitu kinaitwa Christianity, kwa sababu aliambiwa ya kwamba kutakuwa na mbegu itakayotoka kwake, na naamini ya kwamba mbegu hiyo ilikuwa ni Yesu. Abrahamu alipewa promise na Mungu, akaambiwa akiwa na miaka 75 ya kwamba atapata mtoto. Naamini ya kwamba kama wewe ni mwalimu wa Sunday school, kama wewe ni mtu ambaye unaenda kanisani, ama wewe ni mtumishi wa Mungu, utakubaliana na mimi. Na kama pengine ninakosea, pia nakupatia fursa ya kunitumia SMS. Useme na mimi, uniambie hapa dada Jemima umekosea. Unikosoe ndio kesho nisikosee tena. So Abraham akapromisiwa, akaambiwa utapata mtoto akiwa na miaka 47 kama sijakosea. 75. Na akaja akapata mtoto, lakini baada ya miaka 25. Kwa hivyo alipata mtoto akiwa na miaka 100. Na wakati huo alitembelewa na tuseme Yesu. Nataka kuamini ya kwamba ni Yesu na malaika walipokuwa kienda kuharibu Sodoma na Gomora. Na malaika akamwambia ya kwamba mwaka ujao wakati kama huu utapata mtoto, kama sijakosea. I cannot quote the exact words. Sara akacheka. Pengine ndio maana Isaac ni kitu ni kicheko. I don't know. Lakini kile tunachoongelea leo ni imani ya Abrahamu. Abrahamu alingojea miaka 25 ndio apate mtoto. Na katika huu wakati wake wa kungoja, sioni mahali ambapo imeandikwa ya kwamba aliumia moyo. Pengine kuna wakati alimuuliza Mungu maswali. Lakini pia katika kuuliza kwake alikuwa humble, pale akimuuliza ya kwamba sasa mimi pengine nitaenda, atakayechukua mali yangu ni huyu mtumishi. Abraham stood with God. Abraham alisimama na Mungu to the end, mpaka ule wakati ukafika. Tutasema ni mwanadamu pengine alikosea, na singelipenda kumkosoa Abraham, nitasema ni mipango ya Mungu. Akaja akapata mtoto mwingine, kwa sababu ya sisi wa mama jinsi tulivyo, tunapenda sana tunapenda sana kuwasumbua mabwana zetu wakati tunapotaka kitu sisi. Na simkosoi Sara pia, kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini Sara ndiye aliyemsukuma Abrahamu mpaka ikabidi sasa Abraham apate mtoto. Kwa hivyo tupate funzo hata sisi kama wamama tukiwa pale nyumbani. Sometimes hata kama bwanako ni mtumishi wa Mungu, ujue ni mwanadamu.
Na unapomsukuma sana, kesho akikosea, usije tena kulaumu. Usilaumu Mungu, usilaumu mume, usilaumu kanisa, jilaumu mwenyewe. Kwa hivyo wamama, tusimame na imani na maono ya waume zetu, tuwatie moyo, tuwatie nguvu. Pengine ministry yake imechukua muda kama jinsi ya mfano wa Abrahamu. Alivyochukua miaka 25 ndio aje apate mtoto. Pengine ministry yake imechukua muda kukua, kupanuka. Pengine hana gari zuri, hana kanisa kubwa kama wale mapasta wengine. Na wewe mama ukiwa pale, pengine hakununuli nguo nzuri kwa sababu hana huo uwezo kwa wakati ule. Pengine kuna vitu ambavyo unataka mume wako akufanyie kama mtumishi wa Mungu na hawezi. Usimsukume. Simama na yeye katika maombi, simama na yeye katika imani, na Mungu atakutenda mema. Haya, karibu mpenzi mtazamaji, uko nami Jema Menza Ngala. Napenda kusema Menza kwa sababu babangu lazima nimheshimu na lazima nimpende. Tuko ndani ya Gasaro Hotel Mtwapa. Naamini ya kwamba tumekueleza mengi, umeona picha hapo zikipita, ni mahali pazuri, mandhari yake ni mazuri. With only 350 shillings unamnunulia mtoto wako chakula, ana swim for free, absolutely free. Kwa hivyo ukiwa maeneo haya ya Mtwapa bwana, kuja ututembelee na Mungu atakubariki. Nambari ya Gasaro Hotel ni 0722 240 265. Ukipiga nambari hiyo, naamini ya kwamba utapata huduma, ama pengine kama una swali utapata jibu mwafaka. Kifungu chetu cha leo mpenzi mtazamaji kinatoka katika kitabu cha Mathayo 33 ambayo inasema, utafuteni mwanzo ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na mengine yote mtajaliziwa. Nimeweka tu maneno yangu ya Kiswahili, sijui kama sija quote kwa sababu Biblia yangu pengine ni ya Kizungu. Tutafute mwanzo ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na mengine yote tutajaliziwa. Wakati mwingine sisi kama wanadamu tunamkosea Mungu, ingawaje pengine tunatembea katika njia zake, tunaomba, tunalia, tunasimama na wenzetu kifedha na kila kitu, lakini tunamkosea Mungu kwa sababu tunataka tu zile baraka zake mwanzo, lakini yeye mwenyewe hatuna haja naye. Ndio maana unapata ya kwamba watu wengi wanakimbia katika makanisa. Napenda sana kanisa, hata pia mimi mwenyewe niko ndani ya kanisa, na niko chini ya mtumishi Pastor Silas Kazungu wa Redeemed Gospel Church. Kwa hivyo namheshimu na nampenda sana, ni babangu na mamangu mpendwa akiwa pale, na naamini ya kwamba ananitizama. Mama Irene Kazungu pia nakupenda pia vile vile, lakini wengine wetu, ninaongea kuhusu sisi ambao tunaenda makanisani. Wengine tunaenda makanisani kutafuta tu suluhisho peke yake la shida zetu, ama kutafuta baraka, kwa sababu pengine natafuta kazi, sio nakimbia kanisani kwa mtumishi fulani, nilisikia mtumishi fulani akiomba kitu kinafanyika. Lakini yule Mungu ambaye anamtumia yule mtumishi, hatuna haja naye. Mungu hapa anatuambia katika kitabu cha Mathayo 6:33, tutafute mwanzo ufalme wake na utakatifu wake, na mengine yote atatuongelezea, atatujalizia. Hizi ni additions, ni baraka na ziko. Naamini ya kwamba kila aliyeumbwa aliumbwa na Mungu huyo huyo mmoja. Na ikiwa kuna Mungu huyo huyo amebariki mwingine na gari, hata wewe anaweza kukubariki na gari. Lakini kile anachotaka ni umtafute yeye. Utamtafutaje Mungu? Utamtafuta katika kuomba, katika kuishi maisha ya utakatifu, katika kufunga. Kufunga mwanzo imekuwa changamoto kubwa sana kwa watu wengi. Hata mimi imekuwa changamoto. Lakini ni katika kufunga kwa kweli, si kwa kuonekana, kwa kweli na kwa siri, na kusoma neno la Mungu kwa undani. Sometimes hata ukiwa peke yako ulisome, ulielewe, na uache Roho wa Mungu akuhudumie, akueleze haswa ni nini ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako kwa ajili ya neno lile ambalo utalisoma wakati ule, na Mungu atakubariki. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wakati mwingine tunapokwenda makanisani, tuendeni makanisani kwa sababu tunamtafuta huyu Mungu mwanzo. Halafu yale mengine yako ni mengi. Anasema ufalme wake, yani ufalme wake hakuna kitu, hakuna kitu ambacho Mungu hana. Mimi ni wa Mungu, mimi ni mali ya Mungu.
Wewe ukiwa pale nyumbani, wewe ni mali ya Mungu. Haijalishi unapitia nini, hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kusuluhisha. Ikiwa shida yako ni fedha, anasema fedha na dhahabu ni zake. Ikiwa shida yako ni homa, mama alienda pengine ugonjwa wowote ule, hata kama ni kansa, yule mama alikuwa na damu iliyomwagika karibu miaka 12, na alienda akashika vazi kwa imani, alienda akashika vazi akapona. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kukupatia. Ni uponyaji anao, ni baraka anazo, ni mali ni zake zote. Kile anachotaka Mungu ni tutafute moyo wake, kama jinsi anavyotusifia Daudi. Akasema Daudi ni mtumishi ambaye alitafuta moyo wa Mungu. Kwa hivyo na sisi pia tupende kutafuta moyo wa Mungu. Sina mengi mpenzi mtazamaji. Barikiwa ukiwa pale nyumbani na